kuna wale ambao wameenda wakafanya press conference ya kusema kwamba kwamba Wakikuyu tujipange vingine, tukue na party yetu, tusikue party ya wenyewe. Mimi nataka kuambia, and I want to reiterate very clearly that UDA party belongs to all of us. Na sana sana ni ya Wakikuyu, UDA ni yenyu. Kwa sababu hata wakati tuliweka wale watu tuliweka katika zile viti za NEC, Wakikuyu ndio walikuwa percentage ile kubwa. Na sasa hata nyinyi mnajua the SG ni wa kutoka Murang'a. Hiyo si pati ya Wakikuyu. Huyo ingine yote itasarabaratisha hii nini nchi yetu. Anything else itatuharibia kazi. Mukisema tuende kwa vyama vingine hapa na pale, alafu UDA ikuwe na MPs ambao ni kidogo kama ile wakati Kibaki alichaguliwa 2007. Si mliona vile Kibaki alikuwa na shida ya kuongoza? Mnataka kweli mchague kiongozi alafu akuwe na shida ya kuongoza, ashindwe kuwasaidia? Mimi nawaomba kwa roho moja, tafadhalini, simameni imara na tusimame tuseme tunataka hii chama moja ya UDA kama watu wa Kirinyaga. Last time si tulikataa hata na Kenya, hata hii time tukatae zote, twende UDA kama watu moja na tuseme we are voting people that we can believe in, kwa sababu manifesto ni moja na ni hiyo ya UDA.